Bado basi hapo tupata tu katika barabara tu hii ambapo kuna tu kero na kutowajibika na kutokuwa na ustaarabu barabarani. Ukiangalia tu kama mfano viheti vile na hili gari la maji, ambapo ukiangalia tu wanakosa kuwajibika, wanafungiana. Ni tamu tu ndogo ndogo ambazo tunaweza kurekebisha binadamu, basi tunashindwa kurekebisha. Maanake ni vitu ndogo ndogo ambavyo tunaweza kurekebisha, lakini binadamu tunashindwa. Basi kama basi watumia barabara tu hii, ni kukutaarifia tu kwa taarifa zako. Hali ya msongamano umeshikana kabisa, hakuna ungwana, ustaarabu. Picha tu za kipekee ambazo tunakuletea moja kwa moja ndani ya Salim Peace TV. Kiangalia tu hao jamaa.